Mheshimiwa WACUKA is our friend and a great pillar of our government. Uyu Mheshimiwa MCA wa IGWAMITI ndio kikingi ya Rais William Ruto hapa Nyahururu. Mimi mwenyewe ni kikingi changu cha maana ambaye ninategemea. Na tukiwa tunakuja Nyahururu, Rais na mimi tunaongea na yeye. Mheshimiwa Karani tunaongea na yeye mambo ya Laikipia West. Governor mambo ya Laikipia County, lakini mambo ya Nyahururu usichao kama hujaongea na mama yao, hakuna kitu ya Nyahururu umepanga. And that is the truth. Huyu hata si kama MCA. Si ile watu wanaongoza kwa wodi yake. Na ujasiri wake kwa uongozi. Quality yake ni ya member of parliament. Na kwa hivyo Mheshimiwa Irene, I want to assure you and your family that President William Ruto and I will not abandon you. Wewe ni wetu. Tuko pamoja. Anything we can do for you and the family, you know me and the president.